Karibuni sana kwa YouTube channel ya Baba Jimmy na familia. Siku ya leo nataka kuundia Mama Jimmy surprise. Na nafikiri hii ni ofisi yangu, saa hii vitu imepangwa. Nafikiri kuna hii kiti Mama Jimmy alininunulia na ofisi imejaa vizuri, kuna vitu vingine sijapanga hapo vizuri hapa kwa kona, lakini mingi imepangwa. Na kitu yenye mimi napenda siku hizi najaribu kutumia sana ni hii 3D printer. So, hii unaweza print tuseme kitu yoyote ukitaka, yani bora yenye inaingiana na hiyo, inatumia hizi zinaitwa filament. Hii ni plastic. So, inakuja hivi, napita huku, inakuja hapa na inatengeneza vitu. So, niko na colors nyingi hapa kwa hizi mabox. Kuna hii 3D printer na kitu yenye nafaa ni kuenda kutafuta design kwa kompyuta na kuileta hapa. So mifano ni kama hii mkebe. Hii nilitengeneza garbage can kadogo ya kwa meza niwekeenge vitu matakataka. Hii nilitengeneza na ni ngumu tu si mbaya. So hii niliprint na hiyo. Tengeneza hizi naye ni box nilikuwa nafanya testing. Hizi ni box niliprint. Na niko na vitu mingi, wacha nitafute zingine. So hii nyingine, angalau ilikuwa inasimama mahali na watoto walivunja. So, ni ngumu kuchukua video vizuri. Chuni kadogo. Lakini hii nilitengenezea watoto, ni Jimmy alitaka night. Hii ni vitu ya kucheza nayo. So unaweza fold tu na ucheze nayo namna hii. Ina niliprint. Tengeneza na hiyo. Hata najua kuna vitu mingi ingine lakini sijui iko wapi juu mingi imekuwa ya kutengenezea watoto na hao sijui hata penye wanaweka vitu. Lakini nimejaribu, nimeizoea, nimeitumia. So, nafikiri kwa hii video nataka kutengenezea Mama Jimmy surprise ya wall decoration. So, kwanza nahitaji kutafuta design kwa kompyuta, alafu nitengeneze hiyo ndio niitume sasa kwa printer, nichague colors kila kitu. So wacha nitafute design kwanza. Nimetafuta vitu ambavyo nilikuwa nimewaza ni butterfly kama hii. Na hii ni moja nilipata kwa mtandao. Uzuri unaweza pata vitu mingi ya kudownload. So hii ni by EMW177. Amepost hii, kuna mavitu zake ziko hapa. Lakini sasa sikuipenda vile. So nilikuja nikafanya editing yangu. So hii ni kwa software venye nimetengeneza. Na hii nimejaribu kuitengeneza venye nataka. Unaona vitu kwa kichwa nimeitoa. Hii nimeiweka kubwa kidogo. Na nafikiri hii iko sawa sasa. So jinsi ya kuitoa, nafikiri wacha nitege kamera kwanza. Jinsi ya kuitoa sio kazi ngumu vile. Karibu settings zote zinafanywa hapa, hata kama printer ni huko, iko na wifi. So, naweza tuma tu na inaenda. Kwanza, ningependa kufanya ka testing, sijui niweke ikuwe ndogo. So, hii venye iko ni kubwa kidogo. 148 by 23. So, kwa upana ni 148. So, itakuwa kubwa. Karibu almost inatoshana na mkono yangu. Itakuwa kama hapa. Lakini nataka kuweka ndogo nifanye testing. So nitachukua hii scale na niweke kadogo. Sasa ni 26 peke yake. Juu unajua 3D printer huwa inachukua muda. So 26. Sasa nimeweka 28. So itakuwa kama hapa. Nataka nijaribu hiyo ndogo. Acha niweke kubwa kidogo. Acha niweke scale ya 25% nafikiri. Hiyo itakuwa 37. Itakuwa kubwa hivi. Kadogo tu hivi. Nafikiri hiyo itakuwa sawa. So, hiyo nimescale hapo. Baada ya hapo nataka kuweka settings yangu. So, settings yangu kwa sababu hii ni ndogo. Nione. Nitafute settings. Unajua shida hii ni boring kidogo, unaweza waonyesha. Unapo set vitu mingi iko kwa kuset. Hii ndio itakwambia urefu na upana ya layer height na nini. So hapa ndio ina set quality yako.
na hiyo pengine itakuwa kuwabona mambo mingi. Sasa acha mimi ni edit tu hiyo kidogo ndio nitume kwa printer. Nimejaribu kuset na hii nimeweka high quality kwa hii ndogo, but nikiprint ile kubwa si lazima niweke quality same. So nataka kujaribu hii venye nimeset kila kitu iko sawa. Kwanza nitaprint tu kwa blue kwa kufanya testing, na nafinya slice plate iko hapo juu, na hiyo imeslice, imeweka kila kitu, na nafikiri sasa hapo inasema itachukua 3 minutes 24 seconds. So wacha nifinye remote print, alafu nifinye start. So hapo wacha tukuje sasa huku, na imeshafika hapa. Ndio hii butterfly yenyewe sasa imeanza heating. Unaona hapa inaonyesha joto inaanza kupanda pole pole. Sasa imeanza kufanya kazi, na uzuri ya hii inachukua tu muda kidogo, so at 3 minutes. Tuone sasa hapa. Iko ubaya haiwezi onyesha vizuri, but ndio hii. Inaenda tu hivi. Je, ni muhimu kufanya testing kwanza ndio tuone kama kila kitu iko sawa. So sai test imeisha, imechukua 3 minutes, lakini unaona kasoro venye iko sasa. Hii shida haija print hapa katikati. So itafanya kama unaistick kwa ukuta moja moja, but haiwezi fanya kama ni individually. Lakini nafikiri inaweza kufanya, itabidi nijaribu niione. Nimeng'ang'ana na hii kitu kidogo, na sai nimerekebisha hii model. So sai iko sawa. Penye ilikuwa hakuna hii ukuta, ama tuseme floor sasa, ama niseme aje, ya chini. So ilikuwa tu flat. But ile ingine style ni mzuri pia, but nataka kwa ndogo at least ikuwe piece moja, na haikukuwa inatengeneza piece moja. Bas, sasa iko sawa. Hii inatumia tu magnet, alafu bas, iko sawa. So kwenda kwa kompyuta na nifinye tena remote print hapo hivyo, alafu start. Niko hapa na watoto wangu sasa. Jimmy alitaka nimsaidie kutengeneza net, na nimeona naweza mfanyia tu haraka na hii mbao na laser. So nataka nitengeneze. Wacha nijaribu niunde kwanza design kwa kompyuta, alafu ndio nijaribu nikate na hiyo kwa laser. Sasa hiyo 3D printer bado inafanya, wacha iendelee. What size? Like this big? Yeah. Okay. And then I need to make the hole in the net. See, that made it 2 shapes into 1 shape. Now I need to make it so we have another circle in a circle. Na wacha niweke hii sasa ni kambao tu. Hii bora nifungue na niweke hivi. Hata njia yoyote tu itakuwa sawa. Yeah, just leave it there. Hiyo ya 3D printer pia imemaliza, imeisha. Put it in the right spot, and that will be a great net. Do you want me to make it bigger? Well, that's actually really big. Yeah, that's really big. Should I make it a little smaller? That's good. That's good? Okay, let's finya start. Hiyo. Unaona inatoa moshi, lakini uzuri style nimeset kwa hiyo ofisi iko na pipe hapa nyuma, na inapita hapa na inaenda huku nje, so hapa ndani haiwezi nuka. Na pia hii imeisha, na saa iko chonjo kabisa venye nilitaka. Hey Jimmy, it's done. Saa imeisha. Do you want to get it out? Turn it off. There we go. Here, push it to the back if you want. There you go. You can leave the wood in there if you want, in the little circle. Hey, leave my circle. I'll use it maybe for something else.
Okay. Let me show it. Now I can put some arrows like this on it. Yeah, okay, let's go. Niende nisaidie Jimmy kwanza, alitaka net tuunde kidogo, alafu niendelee na 3D printer. Acha niendelee na hii shughuli yangu ya kutengenezea Mama Jimmy wall decoration. Alafu watu mkitaka hivi tunataka kuanza biashara, Mungu akipenda, ya hii vitu. So mkikuwa na interest ya wall decoration ma type hizi, niambie kwa comment section. So hii iko hivyo, wacha tuone. Niliwaambia one piece inatoka rahisi. So naona hiyo nikifanya hivyo baya haikuonekana. Venye nilikunja tu hivyo na ikaanguka. So sasa venye nimeprove design yangu iko sawa, ni kuanza kuunda ile serious. So ndio hii nakaa hivi. So design yangu ambayo nafikiria, tuseme iko ukuta, si ndio? Acha niweke kama hapa ndio muone size ama hapa. So tuseme ukuta ikiwa hivyo, si ndio? Hizi unaweza weka double stick tape na ikae kama inakaa smart, na weke colors tofauti. So hii ni ile ya blue, alafu zingine niweke either kando na blue, naweza sitataka hata blue sana ya iendeni na nyumba yetu, but ni vitu simple tu. Hii nichague makala. So unaweka moja, unaweka nyingine kubwa kidogo, unaweka kubwa, na tena katikati nataka kuweka ile kubwa sana. So wacha nifungue kala zangu hapa na nione ni kala gani na gani iko hapa. Hizi ndio colors ambayo naweza tumia. Kati ya hizi wacha nipange sawa kwanza. Ndio hizi colors. So kuna black, grey, purple, kama red, orange, white, na hii ni kama gold kiasi. So hizi ndio color ambayo niko nazo, na inafaa nianze kutafuta design ya hii vitu kufuatana na hizo color. Hapa nimeendelea kupanga vitu. Sasa nafikiri itabidi ni print plates mara 6. Na sijui itachukua muda gani, bado sija set. Inafaa ni set makala zangu pia, na ni set settings za kuiprint ndio at least iende mbio kiasi. So hii piece ya kwanza imeendelea hadi imemaliza, lakini sijaifurahia. So nataka kurudia. Hii sasa unaona venye imefanya hivyo. Side moja iko perfect. Hii side ya hapa iko smart sana. Hii hapana, iko kasoro. So naona hii venye iko rough, haijabamba. So itabidi nirudie. Sasa ni kesho yake, na nimeng'ang'ana kweli ndio nipate settings, na lakini mwishowe nafikiri nimefaulu. So ndio hii hapa. Video nimejaribu nyingi. Kama ya kwanza ilikuwa inakaa imeharibika, nikajaribu nyingine ikakaa bado imeharibika. Nikaamua kuchange, niweke hii ya orange kwa sababu singekuwa natumia baadaye hii, sitaki black iishe. So yani bado ilikuwa inasumbua, najaribu kuchokora settings, nachokora huko kwa kompyuta, nafanya nini, na bado hadi nikaamua kuweka ndogo ndio sasa ati isichukue muda. Kila moja hii inachukua kama 1 hour ndio ishe. So nikaamua kufanya kidogo, hii ikakuwa bado kasoro, hii ikakuwa kwa afadhali. Finally hii ndio sasa settings ambayo nimeifurahia. Fikiri mnaweza ona iko sawa. So nataka sasa kujaribu kuweka hizo settings hiyo kama hiyo, na niweke sasa ya black hii kubwa. Ikikuwa sawa, naweza anza sasa kuprint zote. So ile iliisha vizuri. Nafikiri mnaweza iona hapa, angalau bado ilisumbua kidogo, but sio sana. Naweza ona side hii ndio iko na kasoro kidogo, lakini hii iko sawa. So hii ya gray imeisha. Acha nionyeshe venye nitaitoa, alafu niende ni set zingine pia. So hii nafikiri imepoa kidogo. Sasa hii imebaki tu kutoa, na unakunja hivi. Acha nianzie hapa. Na ukiacha ipoe muda yenyewe hata inatoka vizuri.
Nafaa nitoe zingine. Ona tu hii. So unajua hii ienda kwa ukuta, sijui itakuwa inaenda aje hivi ama nini. Unajua kufuatana na side umeangalia, itakuwa kala inakaa ina change kidogo, itaendana vizuri na ile ya black. Hey, shida kubeba hii vitu vingine. So naona hii ikienda hivi si mbaya. Nataka niweke hizi za hapa, itabidi nifanye hizi zote moja moja. So hii nimefanya, hii nimefanya, hii nimefanya, hii bado. Hizi sasa nataka kutoa zote mara moja. So nimefinya hivyo, nimeshafinya slice plate. So finya remote print, weke color, hiyo itakuwa white. Alafu finya start print. Hii imeanza ya kwanza, kaendelea. Taendelea tu hivyo. Mimi ndio huyu, saa ni kesho yake na 3D printer ilikuwa inafanya kazi usiku na nini imeendelea. Acha niwaonyeshe. Kuna zingine zimetoka sawa. Kama hizi za black si mbaya, but yani si mzuri venye nilikuwa nataka. Na kuna zingine nilikuwa nimeenda safari na unaona venye imekaa, kuna shida hii kamera haifocus vizuri. Unaona hapa haikai sawa, lakini suluhisho kuna yenye iko hapa. Niko na 3D printer mpya so nilikuwa hapa na baiskeli fulani yenye sikuhitaji, na nikaongea na mtu tubadilishane, juu unajua saa zingine mimi nikiuza kitu nipate cash, naona hii cash siwezi nikatupa, lakini kama nikubadilishana sawa. So nikabadilishana, nikapata 3D printer mpya. So kitu yenye nitakuwa nafanya, nitakuwa naamusha na nione kama hii itanisaidia itoe quality nzuri kuliko hiyo nyingine mzee. So yeah, acha niendelee, nitaweka hapo time lapse, mimi niendelee pole pole namna hiyo. Sai masaa imeendelea kusonga, hata sijui niliendelea na video siku gani. Imekuwa masiku kadhaa, na hii kitu nzuri iko sasa kuelekea kumalizia ya final. Ndio hii hapa. Naonyesha wapi? Ndio hii. Iko inamalizia. Unajua ilifika mahali nikaamua kuchange color. So color ya saa hii itakuwa inafanana hivi. Niko na picha kwa simu moja. Nionyeshe kidogo. Sijui kama hii nilikuwa nimeonyesha, hata nimesahau. Lakini so kufuatana na hiyo nilichange colors. Zingine hizi sasa hazitumiki. Hizi ndio zinatumika, na moja hii haikuprintiwa vizuri. Naona iko na hizi lines mbaya na sikupenda. Sasa narudia hiyo ya mwisho. Nimefanya testing na ni mzuri. Yani wana tu hii. Hata hiyo moja hii ni ile mzee, lakini zile zingine zote ziko sawa, na ukichange penye umekaa ina change color yake. So hii ndio final penye inakaa. So sai finally imefika saa ya kutengeneza. Ndio hii butterfly imeingia vizuri. Na nimetaja na nguvu. Umejua ni chako kwa bedroom side za huko. Lakini sasa asikie kwanza, nimemwambia aenda atulie huko kidogo, mimi niweke kwa ukuta, alafu ndio nimuite akujaone. Watoto pia wanacheza nje, wako sawa. So nataka niweke kwa hii ukuta hapa. Nimeweka hii kamera ishike time lapse. Acha mimi nifanye kazi sasa, alafu tuone reaction ya mama Jimmy akiona mara ya kwanza. Imeisha. Na wacha niwaambie, sikujua kama itakuwa mzuri hivi. So ndio hii, nafikiri unaweza ona wakati unasonga kando kando, color naye na change. Hii inaitwa Silk PLA, yani ya kutumia na 3D printer. Ona tu hapa venye color zina change mzuri. Unajua si perfect, ukikuja karibu utaona venye nakaa yani tofauti kidogo. Lakini ukisonga mbali, ona tu. Na ningependa kuunda vidogo, lakini kwa sababu ya time, unajua nataka nimalize hii kitu nitoke kwanza,
ndio pengine niunde zingine ndogo ndogo baadaye kama atataka. So sahi niende nilete Mama Jimmy tuonyeshe kama atakuwa surprised ama namna gani. Sasa Mama Jimmy amekuwa analala kidogo, lakini nimemwamsha. Hiyo ni too bad, sorry. Sasa acha ufunge macho, usifungue kwanza, nitakuelekeza tu kwa mkono hivi, si ndio? Usifungue, usijaribu. Mama Jimmy acha waikue kwa kamera, akifungua ataonekana. Haya, sasa usifungue. Kaa hapo. Haya, sasa unaweza fungua. Unaonaje? Ndio ishike, na unaweza songa uone ina change color. Ukienda huku yani ukienda huku ina change color, ukienda huku inakaa different. Stick kwa ukuta ni plastic. Kuna zingine yani zilikuwa zinasumbua, lakini stick nani? Ni hii set nilinunua. Bana, hii ni double stick. So nimekuweza. Ni mzuri. Nimeng'ang'ana masiku sijui ngapi na hii kitu. Inaendana na nyumba ama kala nimechagua vibaya. Karibu nikuwe ninaweka tu grey na black na white peke yake, lakini nikaona hizi makala pengine itasuit vizuri. Nikuonyeshe sasa zenye zimeharibika. Kuja tuende sasa. Unajua Mama Jimmy nilikuwa nimemwambia asikujenge kwa hiyo room tunamtengenezea surprise. Ziliharibika nyingi. Ndarafu washe taa sasa. Najua hujaingia hapa. Lakini uliingia, lakini haukuona vitu. Nilikuwa natengeneza. Ona hizi zote. Ona tu mingi nilikuwa natengeneza inaharibika na achana nayo. Mingi sana, lakini at least nimefaulu. So umeifurahia? At least hizi 3D printers zimefanya kazi. So wacha tuone, Mungu akipenda tafungua biashara ya hii vitu. Watu wanunue decoration. Toe design zangu mingi mzuri. Wacha tuone, Mungu ndiye anajua. So hili kwa video ya leo sitawachosha na mingi. Mama Jimmy niache aendelee kupumzika, lakini nawapenda sana, naomba msubscribe tafadhali. Bye.